38-42. Biblia inasema hata baada ya hayo, Ndio. Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu. Amerudia kusema alikuwa mwanafunzi wa Yesu, Lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi. Alimwomba Pilato ruhusa ili akauondoe mwili wake Yesu. Ndio. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza. Ndio. Akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Ndio. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi chipya, ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Ndio. Nataka tu tulia tu. Nimesoma maandiko kutoka kitabu cha Mathayo, kutoka kitabu cha Mariko, kutoka kitabu cha Luka, keti tu nitakuambia, kutoka kitabu cha Yohana. Na yote yanaangazia mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathea. Na mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ilikuwa maandalizi wa Pasaka. Na kwa sababu maandalizi ya Pasaka ilikuwa kwamba, kwa sababu hata Yesu alikuwa amesema mbeleni kwamba iandaliwe Pasaka. Na kumbe yeye mwenyewe alikuwa akuje awe mkate, awe ni mwenye Pasaka, awe ni mwana kondoo ambaye atasulubishwa na ifanyike Pasaka kwa sababu ya mwili wake. Na Biblia ikasema ya kwamba basi ikafika wakati huo, Yusufu ambaye alikuwa mmoja ya wanafunzi wa Yesu, wengine walipotoka wote, Yusufu alibaki akitazama mwili wa Yesu Kristo, na akaenda mbele ya Pilato. Unakumbuka kwamba tulisoma hapo ya kwamba hata licha alikuwa mwanafunzi, alikuwa na hofu kwa sababu ya Wayahudi. Kwa sababu wakati huo, yule mtu yeyote ambaye alikuwa anatangaza kwamba Yesu ni rafiki yake ama anafuata maneno ya Yesu, alikuwa katika hali ya hatari ya hata kusulubishwa na Yesu. Hata wengine wakakatwa shingo, hata wengine wakatupwa gerezani. So wakati huo kulikuwa hofu kuu. Kulikuwa hofu kuu kwa sababu ya wanafunzi wa Yesu. Walikuwa na hofia maisha